tushangilie Kenya, taifa letu tukufu Kenya tuna. Viongozi wa kaunti hapa nchini wamejumuika na wananchi katika sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa kote nchini. Ni hafla ambayo ilisheheni mbwembwe za aina yake katika uwanja wa Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Akiongoza hafla hiyo, Gavana Alex Tolgos amesema kuwa serikali yake imepiga hatua mwafaka katika maendeleo, huku akiwaomba wakazi kushirikiana na serikali yake ili kuafikia malengo ya maendeleo ya Ruaza mwaka 2030. We need to always pull together if we are to progress. Ladies and gentlemen, indeed our county continues to do well in many fronts. Economically, we've made a major progress thanks to our enterprising people and prudent county government policies and programs. Aidha, ameongeza kuwa serikali yake itafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa amani inarejeshwa katika bonde la Kerio, na kuwasihi viongozi wa kisiasa kutojihusisha na siasa duni itakayoleta chuki baina ya wananchi na kulemaza hatua ya serikali kuwapa wananchi huduma bora. Kenya tunayoipenda.